huku huku na huku. Shirika la wambea duniani Shirawadu lina ubuyu, ubuyu kuhusiana na ndugu zetu wawili katika Bongo Movie na Bongo Flavor. Shirawadu wanasema kuna muunganiko wa kitimu shuka moja. Kwichi, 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 kwichi. Inasemekana lakini eti mambo ni hivi. Waupa. Hey. Mambo. Poa, mambo. Poa, umelala nini? Hapana. Kisikia homa kidogo. Ii, pole sana jamani. Sante. Mafua au? Homa na mafua. Hiyo sasa hivi imekuwa tatizo, hata mimi mwenyewe inanisumbua. Be. Poa. Uko na Young Lunya hapo? Young nani? Young Lunya. Young Lunya? Mm. Young Lunya nani, Sudi? Sudi Brown hapa. Oh, okay. Young Lunya wale watoto wa nani wa kukaka? Mambo ni moto. Young Lunya watoto wa kukaka au Young Lunya nani? Niwe naye vipi? Niwe naye vipi, Sudi? Watu wakasema kwamba eti yule ndo mbadala. Sudi, tuheshimiane bwana. Mapenzi mubashara. Sanya hivyo vitu. Sanya hivyo vitu bwana. Deki. Watu wanasema eti unashinda pale switch. Mimi? Unanikosea, unanikosea sana. Wale watoto si wadogo zangu jamani. Kwani Lunya na Harmonize nani mkubwa? Sikiliza bwana Sudi, nakuomba tuheshimiane. Unajua vitu vingine, ni kishikaji kabisa. Mimi siwezi kutoka na Lunya. Siwezi kutoka na wale watoto, ni wadogo zangu na na support na sijaonana nao karibuni sijui lini, kuanzia kipindi cha show jamani. Mimi nimetoka Nairobi, nimekuja Arusha, sasa hivi niko navoongea na wewe niko Arusha narudi usiku. Arusha nafanya nini? Na hata sijui muda gani. Nimekuja huko, kuna customer wangu alikuja kumsurprise birthday. Bwana Wopa yuko na nani? Na Lunya, engine ile ni kama sijui igeresha tu hivi na hivi. Hapana. Wallahi tena nakuomba tuheshimiane kweli Sudi, yani. Kwa hiyo ina maana mimi nitakuwa tena siwezi yani kuaminika kuwa karibu na kijana yote, nitaonekana mimi na date na watoto kila siku kweli jamani? Tunifanyie hivyo. Wallahi na hapa wazazi wangu wote wafariki kama kuna kitu kama hicho. Ni good kabisa, mimi siwezi kuweka mahusiano yangu tena. Siwezi, yani haitokuja kutokea. Uyaweke wazi. Siwezi, I'm telling you. Kwa nini? Kwa sababu yaliyotokea yamepokea, siwezi yani, sitoweza tena kufanya yani kwanza sitoweza kudate na kijana mdogo tena. Sitoweza kuweka mahusiano yangu hadharani. Yani sitoweza. Kwa nini sasa kijana mdogo yani unaichukua? Yaani umri kwani ni issue kwenye mambo ya mapenzi mubashara? Sio issue, na ndio maana sikuwahi kuona issue, lakini kwa kuwa ilishatokea tatizo, naona labda okay, labda hili ni tatizo, kwa hiyo naamua kubadilika. You understand? Hiyo ndo maana yangu. Hilo la kwanza, lakini la pili, kabla hujakata simu yangu hii hapa. Sawa, si umenipigia umenishtukiza? Yule Lunya mimi sijawasiliana naye miezi na miezi. Naomba hapa hapa hold down nimpigie niweke conference watu watatu. Sawa. Kama unaniheshimu na kuomba usikate simu yako, nipigie hapa hapa. Sawa. Sawa. Hello. Lunya. Mam. Niambie sana. Sawa, nimepigia WhatsApp sasa nimekosa. Abe? Nakwambia nimekupigia WhatsApp sasa hivi hapo nimekukosa. Vipi? Fresh, unasemaje mwanangu? Mwanangu, mama. Sudi Brown bwana anataka kunipigia simu. Anaanza kuniambia eti tovu nasikia tovu inakutoka, injini kutoka na oka. Nikamwambia kwa nini sasa tovu imtoke? Mimi nasikia yeye ndo baba yule anazungua. Nikamwambia kivipi? Anaambia hauniki tunajua nini safari za Dodoma zile sio kitu gani yani. Nikamwambia sio na uchana na nini yule, mimi nikamwambia chengine mwanangu wewe katika ushirika wako wewe umefeli kwa sababu yule mama yangu kabisa. Mimi si nini kaanza kuongea mambo yake tu, nalala tu kama mwanani sio. Anaambia
Kwa hiyo wewe ni bwanangu. Vipi ninavyosema? Da. Hata nikashani kaanza kusikia mambo taita taiti nani kaanza kumwambia kwamba eti yule atakuwa bwana. Basi ngoja nakupigia mwanangu. Kata kuna simu inaingia nitakupigia mwanangu sawa. Ah sawa. Uko poa lakini fresh. Yeye ni poa sema kanikata kweli mmoja yule mzee. Poa, kata nitakupigia basi sawa. Haya. Mambo ni moto. Nyoko, sudu unanikosea ujue. Umeona sasa? Zile safari za Dodoma ndo zimesababisha haya yote jamani. Hapana na sudo, mbona nime, yani hao nimekamao chini wanangu, tumechapanga mikakati kibao kama niweke kupushi tu, yani ni wapushi mimi na nini umeona. Ndio maana vile nilivyokuwa naandaa event lazima wawepo. Ah. Yani hao ni wananiheshimu sijui nikwambieje. Yani ni kama wasikie mimi naongelea wanaweza hata wakapigana. Yani ni hivyo, ananiita mama kwanza picha inaanza. Kumbe, basi nikajua ndo yale mama, mama, baba, baba. Sasa ndio bwana. Aya poa basi. Okay, poa poa. Daiko, daiko.